huduma za jamii. Asante sana. Anafatwa na Franklin Kaingu ambaye anasimamia huduma za umma na alafu anafatwa na wakili Luganji ambaye ndiye wakili mkuu wa kaunti ya Kilifi ama kaunti ya Tony. Anafatiliwa na Raymond Ngala ambaye anasimamia utalii, biashara na cooperatives ni vyama vya ushirika. Anafatwa na Jane Kamto ambaye anasimamia ardhi, mipango ya miji na nyumba na gani nyingine. Hii yako ni kubwa sana. Aya, hizo nyingi. Alafu anafatwa na yeye Shosi ambaye ndiye waziri wa fedha. Anasimamia fedha za Kilifi, huyu hapo umemwona. Alafu anafatwa na Peter Mwarogo, wengi wenu wamjua watu wa Dabaso ni hapa kwenu, anasimamia mambo ya afya ya Kilifi County. Akifuatiliwa na Omari ambaye anasimamia mazingira, maji na misitu. Asante. Niliona wapi? Niliona Chula ama Menda? Okay. Sawa, wale wengine hawako, mmoja ako likizo kidogo ya dharura na mwingine alikuwa hapa mapema lakini ameenda kufanya kazi nyingine. Na vile vile hapa kuna wafanyaji kazi wale wa kaunti ya Kilifi wote wale ambao wako hapa, pale mko msimame na watambue. Pale mlipo wafanyaji kazi wa kaunti ya Kilifi wote wasimame. Na wengi wao umeona madaktari hapa, madaktari wale wako wapi? Wale wamefanya kazi wiki nzima nyoshe mkono. Wako wapi? Wakiongozwa na Dr. Mulewa na nani mwingine pale. Madaktari wiki hii, kabla sherehe ya leo, sherehe hii ilianza Jumatatu, Your Excellency Raila Odinga, tulianza na shughuli ya kupasua watu pale Malindi bure, na kufikia jana tulipasua watu 81 ambao walipasuliwa bure bila kulipishwa shilingi. Na kuanzia sasa kila mwaka tutafanya mara mbili tatu ili tupunguze wale watu wagonjwa ambao wamepanga foleni kungojea huduma ya upasuaji. Asanteni sana kwa hiyo kazi mlifanya wiki hii. Mungu abariki mikono yenu. Vile vile ni nafikiri nitamalizikia hapo kwa sasa. Niite sasa wale wenzangu ambao wamekuja kusimama na mimi. Nianze na ndugu yangu, rafiki yangu sana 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 ambaye tumekuwa na yeye bunge na kampeni hii ya tarehe 9 mwezi wa 8. Kati ya wale watu walikuwa naambiwa hawezi kuwa magavana, ilikuwa mitaita ndugu yangu Andrew Mwadime aje wasa. Karibu sana. Yeah, lakini tuko hapa kuna Mungu kama vile Esha Juma amesema. Asante, asante sana governor Raila Odinga, governor wa Kilifi, Mombasa. Natambua waziri Aisha Juma, natambua viongozi wote wa Kilifi na wale ambao hapa kwa nyadhifa tofauti tofauti na wakilifi wote. Nipungieni tafadhali. Wakilifi oye! Wakilifi oye! Yangu ni machache sana.
Mimi nataka kujikumbusha mimi mwenyewe. Tukitegana sisi hapa kwa hapa. Tukitegana sisi. Watakaokuwa viwete ni wale wafuasi wetu sio sisi.